Leo tuna furaha kubwa kukabidhi makumbusho ambayo imeanzishwa na Chuo Kikuu cha Dar es Salaam. Makumbusho haya yametokana ukarabati wa magofu tuliofanya pamoja na kuandaa maonesho ya kuyaweka katika makumbusho hayo ili kuelezea historia na utamaduni wa wakazi wa mji mkongwe wa Kilwa Kisiwani. Katika muendelezo wa utekelezaji wa jitihada za kukuza uelewa na ushiriki wa jamii katika uhifadhi endelevu wa urithi wa utamaduni wa dunia, Kilwa Kisiwani na Songo Mnara mwaka huu tumeratibu na kuandaa siku ya urithi wa utamaduni Kilwa. Kuzindua makumbusho hayo ya historia ya utamaduni wa mji na wakazi wa Kilwa Kisiwani, makumbusho haya yatakabidhiwa rasmi leo kwa TAWA kama msimamizi wa vituo vya Kilwa Kisiwani na Songo Mnara.